nitakuwa nikarai zaidi ya masaa ya magahiji katika Tehanani kila Monday to Friday. Na cheki show kubwa sana East Africa, I'm telling you, one of the baddest show ambayo nafanya mzuri sana. Ebana, mimi leo niko iTrend, you see? iTrend, ambapo tunatrendisha vitu kama nataka vitu safi, classic, you know, vitu ambavyo vinaprintiwa hapa hapa alafu vinatoka nje, yani classic, kama ni t-shirts, kama ni hoops, kama ni yani vitu vyote unavipata hapa ndani ya iTrend. Na mavipi mtu wangu? Safi, mimi naitwa Leka Rai. Alafu hapa niko na manager himself, you know, CEO. How are you, sir? CEO. Huyu jamaa ndio CEO wa iTrend, I tell you. Ebana, kama unataka kupata designs kali kali kutengenezewa vitu kali, siende sehemu nyingine. Mimi Gahiji wa Tehanani nakwambia this is where, you know. Kama vipi? This is the place. Niambie pole, bonga nao. Wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii, bro? Okay, social media tuko. Yeah. Instagram, iTunes stores, Facebook, yeah. iTunes stores. Mm-hmm. Tuko pia Twitter. Number ya simu 0710-167-032. Available 24/7. Yes. Katikati ya jiji la Mombasa. Yes, I am. Ndani ya building ito Shakir building. Ipo opposite Calcare. Behind Norman. Safi. Shakir building, baby. Mambo yanakuwa swadakta kabisa. Ebana, tukutane Tehanani. Alafu kila time ukitaka order, listen order, bro. Tunakuletea sister. Yani tunakuletea paka home. Home delivery. Ama vipi? Naitwa Ole Karai. Mtu mzima kabisa, Afrika nzima. Alafu tuko strong sana ndani ya iTrend. Nakaa swadakta sana. Tell you.